Yo, mambo vipi mtazamaji wa Ville TV? Karibu sana ndani ya Ville Info. Mimi naitwa Kavindi Official. Hapa tunakata kiu yako ni taarifa mbalimbali za burudani ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa, hakikisha una subscribe na unabonyeza alama ya kengele. Pia usisahau ku comment, ku like pamoja na kushare. Tumejionea wenyewe ndani ya kipindi hiki kifupi cha kumaliza mwaka huu 2022. Kiwanda cha muziki wa Bongo kimekuwa busy sana kupika na kuandaa mikwaju mikali, huku watayarishaji na wasanii wenyewe wakizingatia ubunifu wa hali ya juu kwenye uandaaji, lakini pia watayarishaji kugonga midundo mikali na director pia wanashoot video kali. Kwa kulithibitisha hilo, Saubona ni miongoni mwa kazi zilizowashangaza mashabiki wengi sana kutokana na style ya uimbaji iliyotumika na hata maneno mengi ni kutoka SA bondeni nchini South Africa. Kama bado hujakutana nayo, ngoma yenyewe ni hii hapa. Ukuluma isingisi na ukuluma isizulu na Saubona ma unjani. Ukuluma isingisi na ukuluma isizulu na Saubona ma unjani. Sasa female hip hop superstar kutoka nchini Tanzania, Rosa ametuchana leo ndani ya Ville Info ni muda gani wameutumia kuandika wimbo huu wa Saubona ambao una maneno ya kizuru. Rosa huyu hapa anatuchana zaidi. Wimbo huo tumeuandika siku moja, yani tulisikia biti tu, tuka vibe, tukaandika, tuka Google maneno ya kizulu, kwa sababu sisi sio wazulu, sisi ni wa Tanzania, lakini ni vizuri pia kuingia kwenye lugha za watu. Ndio maana hata mimi nimewahi kuimba nyimbo ya Kimasai, because as artists tunapenda kupenetrate kwenye different kind of vibes and different kind of ethnicities, and I really love the idea ambao Gigi Mani aliweka kwenye Saubona, na nadhani tumeweza kuifanikisha vizuri. I don't know kama maneno yote tunayatamka vizuri, but ni ule upendo, is the love that counts. Asante sana Rosalie kwa time yako kwa leo. Mimi sina la ziada. Tukutane next time hapa hapa ndani ya Ville TV. Mimi naitwa Kavindi Official. Uwe na wakati mwema.